Okay, karibu sana katika video hii fupi ambayo nitaenda kuonyesha ni namna gani unaweza ukabadili Facebook account yako, utoe kile kibatani cha add friend na uweke ile button ya follow. Ina maana watu badala ya ku-add friend wao wanakufollow katika account yako. Hatua ya mwanzo kabisa utaingia kwenye Facebook account yako. Utaingia kwenye Facebook account yako. Na ngoja nikuoneshe kwanza ambavyo account ipo kwa sasa hivi. Ukiangalia hapa account ipo, ukiangalia hapa inaonesha add friend. Nadhani unaona hapa add friend. Na maana mtu akibonyeza hapa ndo ana add friend. Sasa kuna faida nyingi sana za kubadilisha hii button kuweka follow. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza kabisa au faida ya kwanza ni kwamba inasaidia yani ile limit ya marafiki ambao wanakufollow kwenye account, kwa sababu ikiwepo hii add friend na maana marafiki wanaoruhusiwa kufollow ni marafiki 5000 tu. 5000 wakizidi 5000 ina maana account haitopokea rafiki mwingine. Lakini unapoweka ile button ya follow ina maana watu wengi sana wanaweza kukufollow kwenye account yako. Inaweza kuwa ni 1 milioni na kuendelea. Na hii ndo wanaitumia hata content creator wengi, wasanii, watu maarufu wanatumia sana, wanaweka account zao ziwe katika mtindo huo wa follow na wala sio add friend. Kwa hiyo ina faida, hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida nyingine ni kwamba inasaidia sana hata Facebook wanaifavor account. Na maana inarahisisha pia hata kwenye account kukua. Inarahisisha kwenye account kukua. Kwa hiyo twende moja kwa moja tuangalie namna gani unaweza kubadilisha hii button ya add friend kwenda katika ibadilike iwe liwepo neno follow. Hatua ya mwanzo kabisa, na maana baada ya kuingia kwenye account yako kama mimi ambavyo nimeingia, na maana hii ndo account yangu japokuwa ni mpya, haijatumika sana. Kwa baada ya kuingia utaenda kwenye vibatani vitatu. Utaona huku juu kuna vibatani vitatu. Juu mkono wa kulia utabonyeza hapo. Baada ya hapo, baada ya kubonyeza hapo kwenye vibatani vitatu au kwenye kimduara hicho, utashuka chini, utakuja kwenye setting. Baada ya kwenye setting, utakuja sehemu imeandikwa privacy shortcut. Na maana kama ile neno litakuwa halipo, basi unatakiwa kuiupdate Facebook yako, uende muda mrefu haujaiupdate. Lakini pia unaweza kuwa labda unatumia Facebook Lite. Kwa sababu mimi hapa natumia ile Facebook ya kawaida. Kwa hiyo unaweza kubadilisha ikawa Facebook hii Facebook ya kawaida, sio Facebook Lite. Kwa hiyo utaenda hapa kwenye privacy shortcut, kisha watakuletea option kama hizi hapo. Utakuja kwenye ile neno limeandikwa see more privacy setting. Utabonyeza hapo. Kisha utashuka chini. Hapo wamekuletea option nyingi sana. Lakini wewe utashuka chini, utakuja hapa kwenye maneno yaliyoandikwa who can send you friend request. Kwamba nani ambaye anaweza akakutumia kutuma friend request. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Kisha button hapa ukiangalia ipo kwenye everyone. Sasa utabadilisha kutoka kwenye everyone kuja kwenye friend of friend. Kwa hiyo utabonyeza hapa. Utaihamishia hapa friend of friend. Kwa baada ya hapo utakuwa tayari umebadilisha ile button yetu kule. Lakini kitu cha msingi baada ya kubadilisha hapo utarudi tena hapa, utakuja sehemu hapa, utabonyeza kwenye account yako kama nilivyobonyeza. Alafu utabonyeza kwenye hivi mistari mitatu. Hivi hapa mistari mitatu utabonyeza hapo. Kisha utakuja hapo kwenye follow setting. Utabonyeza follow setting. Alafu kuna hapa kwenye utakuja utabadilisha hizi. Hapa utaweka public. Hapa public kama ilivyo. Alafu hapa utaweka friend of friends. Alafu huku pengine utaacha public. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utakuwa tayari ushabadilisha umeshabadilisha account yako, imetoka kwenye add friend imeingia kwenye follow. Kwa hata ukiangalia hapa, ngoja tuangalie hapa kwenye view as. Kibonyeza hapa utaona imebadilika kutoka kwenye add friend imekuwa follow. Kwa hivyo ndo account yani hizo ndo procedure za kubadilisha kutoka kwenye add friend kwenda kwenye button ya follow. Asante sana na usisahau kusubscribe katika channel hii
ili kuendelea kupata faida kama hizi kile ambapo tunatoa tutorial kama hizi. Asante sana na karibu sana.